Kuna mtu ambaye unapitia wakati mgumu sana sasa hivi, na hivi ninavyoongea inawezekana moyo wako unalia, machozi yanatiririka katika moyo wako, na inawezekana hadi kwenye macho yako kabisa machozi yanakutoka, unalia kutokana na hali ambayo unaipitia. Unahisi kama uko peke yako kwenye hii dunia, kwenye ulimwengu, umeachwa, umetupwa, na hii hali inakuwa ni kama giza ambalo limekufunika katika namna ambayo huwezi kuona mbele. Yaani unadhani kwamba itabaki kuwa hivyo. Nataka nikupe ujumbe ambao utakusaidia katika wakati huu ambao unapitia. Hii video ni kwa ajili yako, maalum kwa ajili yako. Nimepata msukumo wa kufanya hii video maalum kwa ajili yako. Na katika hiki ambacho nitakwambia pia utaweza kuelewa na kumjua adui yako mkuu ambaye namuita joka. Yaani kweli mambo ambayo umepitia ni halisi. Maumivu ambayo unapitia sio maigizo. Maumivu makali yasiyobebeka, na wakati mwingine unahisi hali ya kuchanganyikiwa, kutupwa, kukataliwa, being rejected. Ni sawa. Lakini hiyo hali unaoiona ya kuchanganyikiwa, hiyo ukweli sio hali yako. Utambulisho wako umechukuliwa mateka. Utambulisho wako umechukuliwa mateka. Na hapa ndipo kwenye siri ambayo itakusaidia katika safari yako, kwa sababu tupo katika sayari dunia. Sio tu sayari dunia, katika ulimwengu unaoshikika, material world. Huu ni ulimwengu wa ndoto. Katika ulimwengu huu unapopata huu ufahamu ambao ninaenda kukupa, utakusaidia katika kuweza kutembea katika ulimwengu na katika hii sayari pasipo kukamatwa na kuchukuliwa na maumivu ambayo yanakuzonga katika maisha yako. Na wakati mwingine unajilaumu kwamba labda ningekuwa tu kama watu wengine ambao wanachukulia mambo kawaida, wanavumilia. Mwingine umetupwa kutoka katika mahusiano, ama umekuwa katika mahusiano yenye madhara, umekuwa kwenye mahusiano yenye kuumiza na umeamua kutoka. Umeona, umejua mazingira ambayo ulikuwepo sio mahali utakiwa kuwa. Wakati mwingine kunakuwa na mawazo yanakwambia kwamba ulikosea, labda umefanya haraka sana, mbona wengine wanavumilia tu. Hapana, sikia vizuri. Nafsi yako imekuwa. Unaelekea katika kuupata utambulisho wako halisi. Kila mtu katika sayari dunia yupo katika hatua tofauti ya ufahamu na utambuzi. Kwa hiyo hali ulionayo, ufahamu ulioupata ambao umekupelekea kuiendea safari yako ya uhuru, lakini kabla ya kuupata ule uhuru kuna maumivu. Kwa nini? Kwa sababu umetoka katika ulimwengu ambao, au miongoni mwa watu ambao wamekamatwa na joka. Unapojaribu kuwa uhuru kutoka katika mikono ya yule joka, lazima utaona wengine wote wapo kinyume chako. Lakini huu ni mchezo. This is the dream. Wewe ni ule utambulisho. Utambulisho wako halisi ni ule ufahamu, ni ule uelewa. Lakini pia unayo akili. Mwili wako ni kama ulimwengu. Ulimwengu wote, the universe. Sio tu dunia, sayari dunia na ulimwengu wa akili kwenye sayari dunia. Nazungumzia kile unachokiona ambacho hata sayansi imeweza kukigundua. Ulimwengu
usiokuwa na ukomo. Wewe mwili wako ni mfano wa ulimwengu, alafu kuna uelewa ulionao ambao unauongoza huo mwili wako. Sasa joka ni ulimwengu unaoshikika. Katika maisha yako halisi, joka ni ulimwengu wa akili yako, ambao ulimwengu wa akili yako unakutambulisha kupitia mwili wako, hisia zako, miemko yako na mambo unayopitia. That is joka, na huyo ndiye adui yako mkuu. Lakini wewe ni ule uungu, ama wengine wanaita Mungu, akili na ufahamu ambao umepelekea ulimwengu kuwepo. Kwa hiyo angalia hapa, wewe ni ufahamu, akili isiyokuwa na ukomo. Sio akili ya hapa. Akili ya hapa is your enemy, ni adui yako, ni joka. Ndiye anayekwambia nimetupwa, sifai, niko peke yangu, nimechanganyikiwa, sina pa kwenda, huu ndio mwisho wangu, haitawezekana tena, nimepoteza kila kitu. That is the lie. Joka anapenda mchezo huo. Huo ni mchezo wake. Huo ni mchezo wa ulimwengu unaoshikika. Lakini wewe ni ufahamu, ni utambuzi ambao ndio wenye mamlaka na uwezo wa kutawala akili yako ya nje. That's joka na utambulisho wako wa nje. Lakini kama bado hujapata uelewa wa kukumbuka wewe ni nani, joka ataendelea kukuongoza kwenye maisha yako. Na ndio maana watu wengi, kundi kubwa la wanadamu wanaongozwa na joka. Ndio maana wao wanajitambulisha moja kwa moja kupitia mawazo yao, hisia zao, miemko yao, mwili na vitu walivyo navyo na uzoefu walionao katika maisha. Wanakamatwa, wamekamatwa katika mzunguko wa maumivu unaotokana na ulimwengu unaoshikika. Wewe halisi ni uwepo, ni ufahamu unaotambua kila kinachoendelea. Wewe halisi ni ufahamu ambao unaota ndoto ya maisha unaoyaishi katika mwili na uzoefu wote unaopata katika maisha yako. Wewe halisi hauwezi kupoteza, kwa sababu wewe upo tu, kwa sababu hakuna kinachoongezeka kwako wala kinachopungua. Wewe halisi hakuna mahali unapotoka wala mahali unapokwenda. Wewe ni yule anayeweza kutazama. Kaa chini. Unasikia hali hii ya kuchanganyikiwa, si ndio? Unasikia hali hii ya kuchoka, unasikia hali hii ya kupoteza matumaini. Tulia. Kaa sehemu tulivu. Vuta pumzi taratibu. Alafu anza kuona ukiwa unatazama kile unachopitia. Usiwe wewe yale mawazo unayoyawaza. Usiwe wewe mwili wako unavyojisikia. Usiwe wewe hayo unayoyapitia. Wewe yule mtazamaji anayeona. Anza kuona. Jitofautishe na kile ambacho unapitia. Wewe ndio kila kitu. Yaani wewe ni mfano wa nyumba, nafasi iliyo katika nyumba. Alafu kinachoendelea katika mawazo yako, akili yako, mawazo yako, hisia zako, miemko yako, mambo unayopitia ni kama vitu vilivyo ndani ya nyumba. Samani zilizo katika nyumba, labda viti, meza, kama vile viti havifai, ni vibaya, vimeliwa na mchwa, havifanyi nyumba kuwa mbaya. Ni swala la kutoa vile viti, kuviondoa na kuleta viti vingine. Kama nyumba vitu havijapangiliwa, vina uchafu, haifanyi nyumba kuwa mbaya. Ni swala la kusafisha vile vitu na kuweka mpangilio unaotaka. Wewe ni ile nafasi.
unao uwezo wa kuchagua aina ya mawazo ya kutawala akili yako na ufahamu wako. Unao uwezo wa kuchagua ni miemko gani na hisia gani iongoze maisha yako. Unao uwezo wa kukubaliana ama kutokukubaliana na kutafsiriwa na yale unayopitia. Wewe ni ile nyumba, ni nafasi na ndiye mwenye nyumba. Hauko peke yako. Wewe ni vyote na vyote viko na wewe. So I know what you are going through. Wakati huu fata ishara. Utagundua ya kwamba katika umbile lako la mwili kama mwanadamu, kuna wakati unasahau wewe ni nani, lakini utambulisho wako halisi, uungu ulio ndani yako, unasema na wewe, unakuongoza. Fuata ishara. Usiogope. Ziko ishara zinakuja mbele yako. Zifuate. Zitakuongoza katika usahihi. Zitakufariji na kukusaidia kukumbuka usichukuliwe na joka, ukajitambulisha kupitia ulimwengu unaoshikika, the material world. Na hali unaopitia ni hali ya muda tu. Ukiweza kuupata utambulisho wako, ukikumbatia utambulisho wako halisi, kila uzoefu unakuja na kuondoka, na utaanza kuona una uwezo wa kutengeneza aina ya ulimwengu unaoutaka. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kufundishwa, wakati wa kutengenezwa, wakati utakao kusaidia kukumbuka. Na ukisha kumbuka,